Kutoka kwenu ndo tunatazamia tupate wachungaji wapya, tupate wainjilisti wapya, tupate sijui acha huko kwenye jamii. Huko jamii inaweza ikazalishiwa viongozi hata huko na huko bila huko kanisani. Lakini mimi nazungumza kanisani. Waimbaji wa kwaya wapya wazuri, waimbaji wale wa namna fulani. Siku hizi kuna waimbaji wa kujitegemea, tuwapate wapya. Tunawapata wapi? Kwa wazee jamani, kwa vijana, kwa vijana. Na mimi naona jinsi ambavyo vijana wengi kwenye mafundisho ya neno huku na kule wamepungukiwa sana. Wana kiu na neno la Mungu, wana kiu na mambo ya Mungu, wanashauku wafanye mambo ya kimungu, lakini ukichunguza ndani ya maisha yao wana neno kidogo sana, neno la Mungu kidogo la kuwasaidia wasimame kwa miguu yako, kama ambavyo tumetoa mfano wa leo wa somo la leo. Kwa niseme mimi nitakuwa tayari kushirikiana naye hata katika makusanyiko yajayo, bila kusubiri siku za vijana kama hivi zilizopangwa kikanisa mara moja kwa mwaka. Hata ikibidi kila mwezi ukiandaa kusanyiko, mimi nitakuwa tayari. Sitafundisha peke yangu tu, nitaleta mpaka walimu wengine ili waweze kusema nanyi, lakini nyinyi mtakavyoweza kujipanga. Ila vyovyote vile mimi sitawaacha kabisa vijana. Najua kuna siri kubwa kwa vijana. Bwana Yesu asifiwe sana. Ujana ndio sehemu ya kutamanika. Mtoto alianza kujitambua na tamani ya kukua, anasema nikiwa mkubwa, anamaanisha nikiwa kijana. Si ndio jamani? Wazee ambao wanaona muda umekwenda wanasema laiti ningerudi kuwa kijana ili niweze kutimiza mambo fulani. Kwa hiyo ni kipindi kizuri mno, lakini ni kipindi ambacho ni kibaya mno ikiwa hakuna kinachopandwa cha kimungu cha kutosha. Kwa viongozi, naomba tu mtakaa katika vikao vyenu mnapotathmini juu ya hili ambalo linahitimishwa, fikirini juu ya kitu gani cha kuboresha kwa vijana. Kama kuna vitu ambavyo tunapaswa tuvifanye, nadhani ni vizuri tuvifanye kuwanasa vijana ili tuwapate kwa ajili ya neno. Fanyeni hivyo na sisi tutakuwa tayari, mimi na ofisi yangu, kuwapa ushirikiano. Bwana Yesu awabariki sana. Mmoja ambao hata kwenye jimbo umekuwa ni usharika wa usumbufu wa kimafanikio kwa ngazi ya vijana wanawake. Sijui niseme nini, nimkaribishe atazungumza machache kwa ajili ya karibu. Bwana Yesu asifiwe sana. Eti mle msikie sauti yangu. Ndio. Vijana nawapenda jamani, tutembeze kwa wingi. Amen. Mimi nina maneno mawili kama sio matatu. La kwanza ni washukuru vijana wote, kuanzia tulipoanza maandalizi ya kesho ule usiku wa baraka, na kwa namna mlivyopokea utambulisho wetu. Na utambulisho wetu unapendwa na wengi, na wengi wanasema Bumbuli utambulisho wetu ni watu pekee sana. Hata material ya nguo tunazovaa ni tofauti na za kwao. Kwa hiyo kuna utofauti mkubwa sana katika vitu ambavyo tunavifanya, na sio kwamba tunazifanya kwa nguvu zetu, bali tunashukuru Mungu kwa kile ambacho ametujalia na watu ambao wametujalia, ambao wana maono ya kufanya vitu mbalimbali kwa ajili ya kumtumikia Kristo. Amina. Kwa hiyo kwa mchungaji, maelekezo tumepokea na tutakutana na tutakujulisha kwamba kikao kitakuwa lini, pamoja na yale mambo mengine ambayo tayari ushatuagiza ofisini ili tuweze kufanyia kazi. Lakini kipekee zaidi kwa siku ya Jumapili ya tarehe 12, kwa wale watakaowiwa tunawakaribisha. Tutakuwa mtaa wa Emau. Tulikuwa na vijana wa kule kidogo, kuna mwamko umekuwa uko chini, kwa hiyo na kuna viongozi wengine hawapajui Emau, wanatamani wakapajue Emau. Na kama wewe ni kijana ambaye upo na upajui Emau, tunakukaribisha. Utaonana na viongozi Jumapili saa 4, tutaingia baada kule juu Emau. Kwa hiyo tunawakaribisha wote wanaopenda kujiunga pamoja nasi. Jambo jingine ni washukuru sana
kwa ajili ya kutunga nyimbo, kakaangu Dennis. Mungu akubariki sana. Kipawa alichokuwa nacho Mungu aendelee kukikuza zaidi na zaidi. Na nilichoshangaa zaidi, umefundisha wimbo lakini sijaona mtu aliandika. Sasa sijui aliandika wapi, kumbe aliandika kichwani. Ameandika rohoni. Hamna mtu ambaye nilimwona ameandika kwenye simu au kwenye makaratasi. Pia ni washukuru sana tarumbeta kutoka kule Sinai. Mungu aendelee kuwatunza. Msikate tamaa. Kuna ambao wanajua maneno ni mengi. Kuna wanaosema mnaimba flat, kuna wanaosema mnaimba off key, sio wengine wanasema nini. Hizo ni chukueni kama ni changamoto za kuwafikishia kwenye kile kitu ambacho mnataka kukifikia. Amina. Mwalimu, usikate tamaa. Najua na mwingine ukiwa kiongozi wa kundi kuna maneno anatamka wewe mwenyewe unaweza kusema au niache tu hii kazi. Lakini usiache, endelea kutoa, endelea kukaza ili kazi ya Bwana iweze kutimia. Amina. Pia ni washukuru sana. Kipekee nimshukuru kaka yangu na mdogo wangu Ernest Bahati Chambo. Najua wengi mnafahamu, yuko kule Dar es Salaam. Ndio aliyejitolea kutengeneza mabango mnayoyaona. Bango tulilokuwa tunalitumia kule na liloko hapa ndani, kajitolea yeye kwa gharama zake na sijamlipa chochote. Alinipigia tu simu moja akaniambia, mwenyekiti, kama una uhitaji wa bango nipe maandishi, mimi nitatengeneza na utalipokea Mungu. Na namshukuru Mungu, siku ya jana tuliweza kuyapokea na tuliweza kuyaweka kama mnavyoona. Kwa hiyo pale unapowiwa kutoa sadaka yako usijiulize mara mbili. Amina. Ile sauti ya kwanza inayokuambia kufanya jambo itekeleze ile, usisubirie ya pili. Pia nimshukuru kakaangu Nehemia Rogati ambaye ametutengenezea msalaba ambao tumeutumia kwenye maandamano. Naye nilimpigia simu moja akusita. Kama ninavyompigia Gawile, nilimpigia Wile simu moja tengeneza bango fulani. Ananiambia sina bango, nikamwambia wewe kijana mkubwa kama unamsaidia bango. Na huwa anafanya na kazi inaendelea. Kwa hiyo niwashukuru sana, kipekee sana kwa wale wote mnaojitoa. Siwezi kutaja mmoja mmoja nikamaliza, ni wengi, lakini kakangu Jackson na timu yako ya ni Jombo au Jambo MTV. Tunafanya kazi kubwa. Hatuna cha kuwalipa ila tunazidi tu kuombea kwa Mungu ile kusudi ambalo mnalihitaji liweze kutimia. Amina. Na mwisho kabisa niwashukuru wale ambao wamejitolea vinywaji. Mimi nilijua huu mchana utaenda kafukazi. Lakini kuna ambao walisema, mwenyekiti, hela hizo hapo katafute vinywaji utakavyoona vinafaa kunywa. Kwa hiyo ni sadaka za wenzetu, kuzipokee na tuendelee kuombea Mungu azidi kuwabariki zaidi na zaidi. Kwa kuhitimisha, kwa mchungaji, uje tu tusikie sauti yako. Tuta useme neno moja. Sana naomba usimame utupungie mkono. Kwa siku ya leo anasema kiafya haiko vizuri, kwa hiyo tusije kumwombea. Ndio mwinjilisti wetu mlezi. Na muda mwingine watu wanamsumbua sana. Lakini ndio kijana ambaye baba ametupa tuweze kumtumia kama daraja la ofisi yake. Na sisi vijana, Mungu azidi kukutunza na kubariki. Karibu baba. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Ninawapenda wote. Naomba msimame. Tuombe. Mungu wetu na Baba yetu wa mbinguni, katika jina la Yesu Kristo, tunakushukuru kwa ajili ya siku hii ambayo umetupa, siku ya baraka sana kwetu. Tumekuwa na mchana mzuri wa vijana pamoja na mchungaji. Tumekula na kunywa, neno lako la kiroho limeingia katika mioyo yetu. Tunakuomba sasa, Bwana, tunapofikia mwisho huu ulio mwema, ukaende na kila mmoja aliyeko mahali hapa, Yesu Kristo. Watoto wako tutapita huku na kule, uso wako uende pamoja nasi.
Katupe usiku mzuri mtulivu, wenye kukutafakari wewe na wenye kukushukuru wewe, kwa kuwa wewe ni mwema. Ni katika jina la Yesu Kristo tunaomba na kushukuru, amen. Tupokee baraka za Bwana. Bwana Mungu akubariki na kukulinda. Bwana Mungu akuangazie nuru za uso wake na kukufadhili. Na Bwana Mungu akuinulie uso wake na kukupa amani. Katika jina la Mungu Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu, amen. Asanteni, naomba mketi. Anataka afungue buffet. Jamani, kuna ombi moja, wale vijana wa center wote utabaki. Ni ombi muendelee kugawa vitu. Wahudumie. Vijana wa center utabaki kwa dakika chache, kuna mambo ya kuzungumza na viongozi wenu. Pia nilisahau bali kaka Francis. Njoo basi. Jamani, niseme neno moja tu. Wangapi wamebarikiwa na huduma yake? Wangapi wamebarikiwa? Jamani, huyo ni ipo kama alivyojitambulisha, yuko kule Tabora. Ni bosi wangu. Kuna taasisi ambayo tupo kidogo tunaendelea kumtumikia Mungu kwa namna nyingine. Kwa hiyo huyu ni bosi wangu. Kwa hiyo msishangae sana kumheshimu. Mungu awabariki sana. Kamchukua. Allah.